2, 1, up in glory! Thank you, thank you, thank you. Ah, there we go. Thank you for being kwa majina naitwa Ejidio Kinyanjui Getao. Mimi ndio msimamizi mkuu wa kampuni inaitwa Willstone Homes. Na leo imekuwa siku yetu kubwa sana. Kwa maana imekuwa tuna hudhuria a ceremony ya kupeana manyumba, na leo ndio tamati. Kama mnavyojua tunajengaga nyumba na nyumba zetu zinaanzaga, client wananunuaga hizi nyumba zikiwa zinaanza. Tuna walk na wao wanalipa pole pole venye tunajenga, pia tukikuja tamati kumalizia kujenga na wao pia washapata nyumba. So leo ilikuwa siku ya mwisho yetu kujenga, ndio we hand over the houses to them, ndio waendelee sasa kuishi na sisi tuondoke tuende kwa estate zingine kujenga. Tumekuwa na wewe kwa muda ground hizi nyumba kwa ile side nyingine mpaka hii side. Yes. Je, ni neno gani ungetaka kuambia wawekezaji wengine wanitolea wanaanzisha nyumba wanakuwa mali tofauti yao na yao na wao? Tofauti yetu kama Willstone ni jitihada, you know, kujituma zaidi. Kwa maana kila mtu ana struggle kwa hii industry, na even the clients themselves wana struggle pia. Cha muhimu ni ujue chenye umekuja hii industry kufanya, sababu tunasemanga vitu zinabadilikanga. Yes, tumeona hata bei za materials za kujenga pia zimepanda, but at the same time ni vizuri upeane nyumba hata kama uta make crosses, because biashara, kuna biashara saa zote uta make profit. Yes, tunaelewa hivyo, na tumejitahidi ya kutosha ya kwamba hakuna client mwingine kwa hii industry ya real estate Willstone ikikuwa ataruhusu pesa yake na ruhusu nyumba yake, sababu mtu hakuwa mwaminifu. Tumeleta uaminifu kwa hii industry such that mtu akiekeza pesa yake mwishowe anajua atapata kile cha maana alikuwa na jitahidi kununua. Mwanzo ni kushukuru serikali. Unajua bila policies hatungeweza kufanya hivi, na bila serikali hatungeweza kufanya hivi. But again, vitu kama infrastructure wakitu support tunaweza appreciate sana. Because as a private developer unakuwa limited pia kufanya kazi zingine. Yes, umejenga na tuna appreciate sana wanatu support kwa hii affordable housing agenda, which is one of their biggest agenda kwa hii serikali yenye ipo ya siku hii. So as they also support their own, let also us support us private sector kwa kufanya hizi vitu, ndio tuweze even kueneza hii. Serikali haiwezi fanya hizi affordable housing to 100%. Lazima collaborate na private sector ndio iweze kuwezesha hii jukumu ya manyumba na zile affordable housing targets serikali iko nazo. Ndio mwisho wa term yake, hata akisema private sector tuliwawezesha kufanya hii na sisi serikali tukafanya hii, zote combined tutakuwa tumesaidia Wakenya wetu. Na hiyo ndio inakuaga jukumu ya serikali. Kitu ya kwanza ni credibility ya kampuni yenyewe. Kampuni imekuwa kwa biashara kwa muda mgani, wameweza kufanya nini kwa hiyo muda wamekuwa. Because kama sisi Willstone Homes tumekuwa kwa hii biashara miaka 5. Hii ya leo ilikuwa handover ya 12. So nikumaanisha hizo miaka 5 zilizopita unaweza sema tulipeana estate ya kwanza hadi hapa hivi leo tuko. So ni kana kwamba hizi vitu zote zinaambatanaga, because one thing history inapeanaga something about future. So what it is umefanya in there before, it also shows your capacity ya kufanya hizi vitu kwa muda wenye utakuja. Watu wa nje ya the country wamewekeza sana kwa kwetu kama Willstone Homes. Hao watu kitambo wamekoniwa sana. Na venye tulianza kufanya hii kazi na tukaifanya kwa njia yenye inafaa, wali buy trust kubwa sana na sisi kama kampuni. Sasa mtu akiwa huko nje, mimi huwaambia hao watu hawakosagi mtu wanaamini huku. Iwe mzazi, iwe kakake ama dadake, amtume akuje amuone. Akishamuonea akimwambia location iko sawa, tuendeleze safari kutoka hapo. And again tunarahisishanga kazi, instead ya wao kutumia mtu ndio walipie, wanaweza fanya transaction direct from mahali watu wako, wakuje wafanye transaction direct to the company. Ndio kila mtu akuwe na wajibu ya kusema ulinitumia hizi pesa, nilifanya nazo hivi. Tumefika hapa sababu hujanitumia hii. So inakuwa na kitu tunaita kwa kimombo checks and balances.
hizi checks and balances zinawezeshaga kampuni kukua na kuendeleza kazi ya kampuni yenyewe bila wasiwasi.